Mansur, karibu. Asante, mko na baraka, mko na bahati nyingi na maisha mengi. Na bahati ya ndolo vwa mshana wanyawe. Amina kamgwa benze. Na huka wa mwana wangu tutozi ya hujada gomvani. Sibabu de mwenye ula hufungia. Ule mwenye mwenza adabu na mastaha. Anane imali wala kemvwereha. Vavu. Mustehi ujua nshifete limenguni na kiyama. Kajele haulala ahudagi. Sikia bangu. Sijua mbukia. Be, nistaha mvinzi mwenye antuli. Hei roho yaho swaf. Meti za hanyo. Kwa miti sina tata ambu. Jelta konvenza. Hata tato kilo mfungia be. Marhaba. Nistaha ambia mba ukete ukete. Ahama mba ubuze ubuze. Badivavu mwana wae kamwe. Shishole sharia mwana wangu. Kajelu katanyungu bakoni. Ili shivuwe. Nundwa rengi intini. Iba koreo mfalume. Shokamwe muhakaka. Hodi. Hodi. Karibu ngie. Mwenye. Karibu ngie mwenye. Dovo, wamini silao mwana sikia mwuduwai. Abasu kodala. Ay, bamwe. Nam. Basu silawa. Dago lini la ho muhangu. Lini la tuba muhe. Wa mita konsolo la vani na mtuani muji le halo ntobe wa mnajo takoja na ufungize na umana kila wakati wanpara mataba vunahe kwenyeo pamuhe tungu njivu yu wakati kama sumona muhangu asijeda gunahangu amba sumona mtumshonu mvenzao ili tungi angina kisho mbasile duwa na nyasia mejigari nyaza tuka kureni rengwa hale. Srongo nyingi, joka mba wavani. Mamwe. Nam. Wamu nishivua. Mwangu mtu baba ahivira dagoni. Nishijua mba ule msumo dambo umana. Ewa. Wabo karibu. Uhadisina mtumshe waho. Beti adabu ivo waja. Wami huzia tena. Joka mba wama hadisi ya bwini na mwenye. Ah, na babu sidala taambia. Nam. Bani simidi msafara leo nisifanya msafara da Dubai. Bavo, renga mana velo putswani. Nam. Ware se murengele za izi chongo. Mana usuja fete msafara. Kamwe zungu wa vajitara regia. Ah, marhaba tena babu he. Babu ni sawa. Ewa haka baston. Melanie. Quiz. Msike fete. Mbepia. Ni mbepia. Hai. Ah, tielo papa. Haya, wendoho. Tunizia pete mmangu. Kama zungwa venzi. Melani Sherry. Kwez. Neko malizama adisiona pao tsengelea unu ubeni sana lawi. Badza wakatungi. Sami mtu mmewa hairi wangu. Ye wangu. Chumshi wangu usijua kamba mazasta alisha msafara kujuenda harma inti ya Dubai nafanyi biashara. Bavo Vansla Bank slorenga mali ya anda nisu utakabadisha kufula maliva linu usilsika na kaho unenrawo si paraza huta jiawala mampare mpesa mso uhira nohambia loto fanyo atanispare na kama zaza paraza urumiao zo soka ramofanya dira duan na halfuvu la ususlam orambula mbana nrolo mtumia mula babunia basina msafara islazmana tangarishika kula ntunga mbana mtumshwe anahajana wiyo babo nsuva mpesa tizan zina alfa wa msimu
zo toka zaho zahurumia panza la mifumo mili kamba tsoka bavuna marahamba mtume wangu mtumshangu ozo antongo tsio tajua mana hilo ambao mhubulia pia milongo yangu susori fie mali yangu ichungi angina kwa mhuvenza swafi tisa na paramamta kukivana jantamazi Sheri, chuliro yao na mimi. Wote ndamo msafara, wende salama salminu regeye. Usidabi ngoshangabu wendo watanda para mora baudaga. Ah. Tonta nambi ya umchushongo. Ulana kalimalu. Kalimalu, limke sahama umu wangu. Mavus nato mbadarango aliapasi waka yetu kutia tasuku. Kamu wa venze. Mavus, simi anzia, madzale randa aeroporu ingia. Sonata kamu zungu wa venze. Inshallah, tala msafara, mwambi tsami nsupata nzia. Kapa hasto ambu mtumishongo. Be, wanitaja na tongo ya patanda mahaba. Sina problem. Nakota, unsaidie. Nisuvuli shiabas. Iyo, sindongi ufuta telefoni. He, usijida kuna antu, wajentiano wa problem. Mana wahandra kadalia. No, mtuchikalme. Melanie, zitambulio nazo. Tisina atana ntongi ya maba amba itumviria. Haya, kubas, bitafadu wali, wemusha huma nzano wangu sape. Mana wawe uvura maurismaku. Melanie, tongo za nsonga atal sapo mekaliskins. Wainona tu ni watonsikimia. Haya, kwa heri. Kwa heri. Maskini wami. Akumaluleti mvenze wami. Kwa limpu kale juneka steri ziki yae. So kambani wa mzuru rale yaka. Odi,
bungi. Karibu, Vanangia. Dagun Vanangia.
tisi la wavani la ujelu wa kukia mali jandarmeri ya shawane tidaro shino tuwa mtima mbani hea kumalu renreni zuvenza mahabaka ya nagias mwalangu tafadu ali sawo nchungi angina peyo tisugut na ifanya nchungi angina ewa usinba mpesa Lawe nasome mwenze Mana tishindu baki nzwani vani Naona mtuna mvenza ni mvenzao Ambaloloni na mtu wangina Na wami natavenda tisomo Tikahasha mtumate mtume wao Siwele mwenzani wangu Be, wami rasa sina mpesa Ne usuona pita mpane unu mtu anfungia vasa Raha nisizungwa vasa wami nifuha hee Bas, vavo titia nanga van, mana titola wa. Na wavo zungu na mwamu kensi. Akumali, kwa hudu ujua wo. Nekama bao sifo ambano univenza leo kusudio jonto enroloni Vavo yu match nui Na hikoba kimtumba Wamnira hata lola wala taromita Vavo kontori azero Akumano wamiti na mtume Na wayunvenza na mumvenza Hey Mando kukusiyelewa Wami tako jana wafanyi santrel ma jate zahara ma ekipi yangina Pasfavo wane ti entreneur mwema Wala wawe ti jouer mwema Mana kwati ya feita harma lchama la hupanga Telefonia hwini sivi preunchini Ewa Na hunde mtume wa humkinda hira vani Telefonia wa tia nne sivi pre Na haula wala kuwa teladi Eu, penso nele, Xia. Tem que só deixar gerar. Ai, meu amor. Ei. Ei, manhã me telefonia alguém da Baixia, vi? Isso, Ruva. Na onça, sura monde meu, mas nem telefonia muito. Na minha sirenga, meu amigo, mas de uma acumada, seringue, vamos lá, Sam. A hirigia se querem um doeva. Tafadhali, tafadhali mbe telefoni Allah mbe zontamu Tafadhali mbe alavande leo Zizo tini zanpasa Fanya zangu ni mlaweni Ntove telefoni Na usunre avi Fonts Bema hamiraro Kaskinu ami Lindra Amadu buria Akmal, on se voit l'un à cheval français. On de Nawilo à Bouchini Rasa. Rasa. Mas eu vou te falar, Vanleo. Wami, tala, Wami. Jara. Ah, holy God. Hey, o telefone tinha ni regia. Wallah, billahi, nem te querem, gava savan.
zasi bumaranja moja Malaysia zia deuka wafeza ntilovani bia mtume wangu iyo pesa ya laduani au unaika para za urumi ya Dubai ho ni mveleshe yezo deuzozo kamwe maana wambi nadunga mana nawe Saparo teza sheni, lewa japa la mtumishe wa weke. Bravo yayo de yangu majaza. Akumali, yu pizza yantu, yu pizza la duani. Hewa we, afa mtumeho shunda liza shoka shasi de la duani. Feda la duani, feda la duani. Nibushin maksaje. Wamukia. Amba maha Alfustin Be umtum titi Be surenga haina mnayo Bavu mahamiraru ya ezo Alfumia wa thamani 900,000 Arondise, fanya 1,000,000 Ujomba lezo na lunas Kufanya 1,000,000 Umtum basu Kwa renga patron Ureki patron be. Eh alors, kumbazo de lunas. Manzano wangu, fanya 1,000,000. Tisi jambazo nilishajwa vustimo kaza tsimu. Endanga liye. Aonche nanga? Ah, soma, kusijan manza wa mtumi wangu. Ah, basi tukuria. Bevantu watson faina tujwa tila lavani. Wona ro serenga patro mulishi tsoma is Tizan Tizan sika Tizan betisa hamwenye Tisa ukaya hayati na ole mengunvani mahaya utepitsa mengunvani wana nasuka mane kompara ngolo melani ntoso per mu fikira lona narmo istosha iyo manzano wangu de idale mana melani je t'aime et je t'aimerai toujours hangu ubaya Ujarongo kwa jua. Irongo wekanzo yeleo. Ujomba nini si fungulo. Yani solo ndolo ni sababu de wao. Mana wamiti suku tunarongo mpane feza ini. Tuvai de wao. Na otia ni sirenga. Haukusu dia haukala razamba nini tolo ndolo ni. Yo que c'est ma problème, mais au contraire, c'est bien. Madame Kat Somo, ambassadeur de Huawei, na Huawei ou Bakin Tsumba, ambassadeur de Wani, istawi. Mana vavo, marché, ndregea. Mbomo nene niya ya. Na vavo, ne place ya ho, harma ero ya. Mana wodo na nyesa halu sinyanzuska ho. Di mana na mbambani, mbomo nene niya ya ho. Manzanong, mahabali ya kwelu, kaya kanashisa. Mba kweli ya kumali kusinu vwere ya. So vwere ya ncho? Nsiji sikinia. Nsiji sikinia ya mtumewa. Bii, mtumewa hatuhelewa. Asinili wa hazi. Nakamba amana ni msiki wa mtashina na msiki yayo. Wame njili ya vanlo na meso misimombi ambaje. Mtumewa venzo mtumishi wahe. Waika paro mfani sana shini. Wao wakade wa hali. Beste wanyi magara mlaya leovani. Ulishia. Bii, lazimu meson kibushini. Bavo, simienzia. Takmali. Jetena. Ko. Togo jim. Ko. Korna, kono mbi. Togo jini.
تفضل منزل وانغ تفضل لي وسجل في يوم بشي فانا نتزوى سومي فرقيت زاو ونتزوى سومي ونجل في يوم ماما فاني شي تفضل انا ما تلعب يشوفون انا راسا وتصمايز كوهير تليفوني هاتو سي في بريوا هي ماني ساكالي را ديس بيسا زان ساسكالي را ديس بورا هي ني كوسو نارو مي لي زومبا نا مافروكو هو بوشي نو ويندا ساسكالي را دي نكا كوسو نا سوم فاني بيسا سا هي سي في ديس زون اوف اس لو ديس كازا هاو زين زاو ايه هاي سفر امامو بس كوهير تليفون تي سوني Hello, Sherry. I saw the bomb at the show. Hello, Sherry. Who's in here, Sherry? Sherry, don't see me. Hosanna, hello. Telephone, who's in the camera? It's a quick and best son. Who's going to have you? Saka naenda vano Sherry, devo liweke. Tsitete zviziki zilezujivia, unakoeshelea, unimanke. Okay. Okay Sherry, je t'aime, I love you, m'so tra ma blo. Wa ana aidan. Shukran. ليس مشكل شيري كويس هيا دو كامبا مزاري دو نوي زونتو ريفونغو كونتينيري ماركا بويتو لاوا وجا كومور بابو دونغو سان هامبيو وسانغالي ام بيسا زلنا كاو هنسيازو لا اله الا الله محمد رسول الله وانغالي نامانا انكيبا وهنسي إلي جيرتو لا دواني الو Allô Mélanie? Ça va ni. Basta hoki akubali je. Eh wa tikia mwenye tikia. Eh wa marhaba. Na wasiri stuba na barufanya msafara baada meso uja Komora. Insha Allah Taala. Eh wallah. Haya baba bati njema. Aso insha Hodi, madame. Avant moi, là, on couche. Je suis couché là, vite, c'est une année. Hodi. Karibu zao Sherry ungie karibu. Karibu karibu. Muna unusu. Hassan. Barza msafara pes. Uviri feti. Sherry nisimianzia. Ewa maraba. Ntongo zileo. Sidele
leo tu mwenye klasu kukaa mguwa venze bezini ntongo mpia na wami ewa pole pole hawanga ufushiri jiji basi hili nko kiunu ntongo za jiji aa arusi sabu zesenele ya kiunu ndes arusi tu mwenye leziliyo madza zidi shop madza mbrosu na suraza alwa vagauri ula ya tilikadri ewa Perzam safara jisto ngo sabuko para mama hoho. Anyawe sikana to madman na katra ki sheri. Aywa marhaba. Madam, si or telefone yangu hiso leo. Oui, allô. Hello. GG Basi. Gema, patron. Snambe a fim Basi Strongo. Vale, mas eu vim na WhatsApp de cama na sua tua Tony. Kwa sto mbe om ta zwen tukuzang zama la don ba. Ba tsidi halo, ba pala ko cha hani, vele manam tsawa jere ke zibaza, tsaro spara ro spara ka we. A to zi para mbombe a jazire ngwe tsaka zara gur kam. Ba sin tsu vele manam tsawa kia. E wa kwa sto mbe. La toni meso, kia la toni meso. Kwa sto mbe patron. Ok. Ma tsven tukuzang zama la don. Madame. Pues. Ok, telefone ili. Si qui a mwenye? Ule de mnyora ka Dubai o. Markabu ari sengia bavu. Bavu angalia o rengele zempe sa zilina ka olishia zo. Ngal na mwana nkiba. O unumbezu basu yombe basu yombe za zirenge ka samvan. Hei wawe. Afosu mrumbu li amato ori mwana na majongoje. Urende orde babebe. Hey. Kwa kero nambi ya yo au jeji? Ah, sama hambi taki. Suwa hambi ya morege pesa zinaka ulishiazu. Uni mbezu, beba mdajo zirenga wo. Wanyo mtu mme wangu, soka shinti shina spara alfasani. Kushindi, zende hafi. Wanyawe, avasa panonji avani, ata iharika ya lao, ata roo ya ulao mwenye. Kani sina antu mazasi ya kama jazile ngebe. Mwambere geta mesu. Are giba ande markabu enge rangu jana. Na ingeta rangu vozibe, mwambere getu tamesu. Zene avi, zene tamesu mazasi ya kamwe. Kazenda vahano. Bili goni mbe? Cheri, tisichi ya banki. Ewa wena banki hoho. Wami sina banki na kade biki na kade bepse na kade exime na kade santuku sina beho sina kama hazi ni tsari sina kalishada gumbani basika shini za parana vesa zende havi sheri tizazimisa hey uzazimisa sabu ujo mwono mtumshu wangu nisijua fete mwenye tisamini Usirenga imali ya mtume wako. Ujamurishe uyazimise paspo ya amri ya mtume wako. Ujama ili wa mtume mama mjikomande u. Na ujikomande ya mtume mama, yetu ingese menye ndole nyengi kukivani. Mtseme rato ambia. Mtume wangu, saka najua, biswa mahali wanambia tielewa tijua. Wafonso ambamba nuswa mihi, nalu naifanya tisukut naifanya tena. Fadenda sufa sinamini, faulishe sinapesa. Mwanyawe sheri, usinu kumudambi kaba irwa. Basi umazimi sazo deni, kusinambia. Umazimi sazo. Kusintole shadi, umazimi sazo deni. Simazimisazo. Hey. Rangulini wa heza shati. Gulishia bwenu wangu. Halo nona evenyoru na majongwe. Sifikira mamtuwa mazime msazo. Kasina kairi na wamu. Wanyawe mtume wangu. Usintumumu wajamenye mabayatu. Sabu usinefenso handa huli.
Wami. Diwawe. Amba diwami. Eh? Diwami mchume wangu. Diwawe mshu wangu. Tatsusu bote na panatongo mordeyo. Kasuma zimisazo deni. Tima zimisazo de mwanyangu amedanuni. Ayii. Nisuhuba dakika kumi. Usikia fete, dakika kumi. Swaswan segondi za handra. Atamara kumi. Feta yangu neiregeye. Ine yangu metia ho. Haraka. Ewa mwenye tsikia, nitsami sija. Ay, nami nisirenge zena mwene mangu. Na hija nispari. Hey, kuyo nchi mama, msiluwa jiji. Lugili mdraja mlula na vingi na utajirwa he. Mringa umaliza turumna ushirika. Sidi hangu patrobeni, ketu kila disiu. Nivali zile kwenu zile mwazima suru mwanya he. Avala atasaja mvile kushudurati. Anta. Niswa sula vasa na mwanya ho. Kula ntongoni jwe kamu. Kakula kwenu tue jwe. Ari vrola patron da Gonvan. Nasimazeme chikarsila wanza. Bem tasenda uduzintu. Tweru mwanandu takawariji. Na patron da Gonina tisya wala sa. Ini matipema hafu ni mtavinga jela umshe na patrolo da goni mshe. Ini strongo ilmo yela sa umtue reklame sa ini sai. Oh. Na disia ula sof. Ameti manyangu. Wow. Ojo mwan marusa mshe. O mati kushunge fanu pole. Ojo mwan marusa. Manyangu, nsitiri mba kinrolo ni, nsitiri manyangu. Avasa nina koji la mantevane, mwabirabu zi mtu mmewa. Afwe mwashi nito mwamele ambe njisu ngobe tile mwosof, tile mwosof mwaya. Zerabu zizizo, zerabu zizizo. Rungobe sitongo za mwaya, be angu zone za muimu, omitu sina muimu, ranayo angu zone za muimu. Deuka, sikana fede ya nduvaina mtu mme wangu, biti azimisa mtu. Na unlishi? Saulisha. Urenge pesa soa azimisa mtu na unlishi? Saulisha mwenyangu, saulisha. Mbili na mazimise fede ini, tisubu na mambu mtu mme wangu. Uta surede akimali, tasi. Uvu na akimali, tiwaye, vulishia. Kongo basi. Mistaha, umkubale mtu mmeonga wa mwale mna mazimise mpesa zini, de wawo. No, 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 eh, tiharaya. Tiharaya mana. Tihitojo wana kamba wangineda azimiso na angineda haiwa. Tisana shiva nina angina kama stera inwa. Kapatia shiva. Basi shiva mpumu. Mahadisi kasi zie. Ya mahadisi ya sizia. Mana wewe mwadisi na mwananyoko paruno na hanyo. Okay. Mewa nangi ya vani. Lazimani mpare mwana mpesa wangu. Na mna yangina na hila chino spara tena. Basi suambia. Ambao sendra washtaki. Mana tachilo kono uzia vani. Kushindu spara mwana mpesa wangu deja tizurumia. Yee, amedi. Sabu ushwa marankoki. Ushwa ajiko ejua. Masneti. Pone varo shivashiliyo. Alafu. Na ika utaonu alale ukuvan hoho. Erika tayari kama tukurenga. Ambashe tirumia pisa zaho. Mana wakati nakungia vani. Sikel kalimala iso rongowa. Wangina kasa zimisiwa. Wangina jaiwa. Titu tena. Wakati nakungia vavu. Karifuru vale poste vani. Simkia babe barongwa mba muna akmala lala guna mkuki vani. Onyawe. Onyawe mtu
mwanyangu. Ewe. Mabebe ashindabu ya hanyo taambia mbani akimala la vani audio tuzo shiri. Hey. Hey. Vani usha wako shamtese mwanyangu shiri na kwa vani matona wako usha. Hey. Kuzo ni sitana shangu kia mwanyai. Hina kachangu. Hey. Mama weka poro shindro haki. Jani mkantu mama waidi ni mwadungana wae mwae raho. Labda kata tundra imiamba atangalia goshi ya druati angalewa vorwa fete ambe haki. Bewa wewe kio na mwenye waho, tizangu mme waho. Ni wahumdisi ya tu kathi, asuva haki kamwe. Basko jirudunga mani. Mwanyangu. Wajua mbaya tatuma fikira malazima nuvu, bila zima upare haki. Usera wake wa kusunga nami. Tena simri. Hey, usimri ebe, naenda wonsona lomvuru leo kati na mvirulia tutaambia. Amne mwanyao. Sabu sijua. Ewa. Hapo wao senda wake wa, usimri kazi ubika dualio kama wao. Astaghfirullah be. Uo. Mvuru yetu nsi. Tona ntongo. Mwananyangu toes dua basi mpare haki. Upare haki mwananyangu belani usafilie. Kamgo avenzi. Era bewo kadenzo kwa siasa tamarifa kavu. DJ balance nasi kazi apindre na nyimbo papari pam pam. DJ Creation Studio avec Nabil, Mr. Kai, Managaz, Dildo. Oh.
shokura. Inde poche yangu. Imaha kama ipara jamaati muslimina. Ini mebuli ya lahavi ya jabiro. Rifanya siyasa imalzi shihari waswili kuni renge konsenye au kunveli haladwani na nabuwa washa urdu wanyawe feo shijonri hadomoru wa jana mamona na ukathi. I ajali vani na volo au kadi ni na nafasa shoni na nasoma iminhaji. Hey, sabune shoshini mshongu kashibadili. Basi tiparava sa mlongu wa inrolo na mazan rolo de zanu asilia vani kalte hakalte ule ampulia mtume shtandani ule amnuya umanalzia. Alanto alira buzi uvahano na para nam in kasara ahadukum nikaha leka umu jame ngon manyu avunzange ndolo yahe kasratan vunzangio fas fa fa ini fa ufi fa fakusuru kuluba kumbi silaha na mvunzangi wa shoya maumu yanyu hahutia suluhu inna haitum na kamu shami kurmanyu haraya faturukuhu na mumlishe yadhabu aende au dhahaba aende sayara atuona raasil pere ati yadhihakushtosha pere uhahata. Au atoshua yatihabu aende sayara atoona raasi sama kumba shafi ya grate showawa. Shokra. Haya Prisija page 120 page 120. Hi, sona de 21, no ila. Ishka de shini mshongu da shipua. Mana ika de zi haki za mtu baba, shula mtu mama. Apua zangu haki. Ta dala ba minaji za, nto shuka mroni msabuna te shangina. Fa, so kama unu marabda kushangi ya shina ushini mtu wani unu. Shokura. Mkini nito pulwa zangina yoto. Leo kawasi wa ntuwa jau mahakama. Mahakama iha ya mkini izito ambu izkomo. Hodi haset nalkal. Mga hodi ya nalkal. Karibu. Naringi. Chizo. Kiambel. Wasi karaja nkuplu wasi rija mahakama kusugira mbasina de restora haliyos pa msiki ambeli. Hey, na kam singia na mge kakam singia fahuru chokum. Salamu alaikum Sayyidina al-Qadhi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukra. Bas unde ni? Uo demshi wangu awaka demshi wangu. Ona roho yaho. Libaraje upelinde urona kamsho aho akamsho aho.
Hey, Benny. Vishia. Savinga shali au vishia. Basu wako singa shali au vishia. Na usija hakadhi. Ujontole yo miyo mwe upe. Engani shali tiani au vishia. Hey, Samahan. Musta Abdullah Nzizi. Wala wosile sheton mavuzi. Ngo vishere ngo vishema amudila nzizi. Samahani. Rogo. Kwezi said nalkad. Wa mitibia la assalamu alaykum. Tega si rongoka. Wa alaykum assalam. Deukamba mtumshe wangu urongoamba kusumtsabe. Shikulia. Suku mengon masuku. Mhm. Kubuzana ngali ali wa muhuru. Hewa we. Hewa we. Ni busanga. Unangala do mto ya disi huru. Ni swangani ya wa cinema. Mhm. Atana muna ngala mi cinema. Tena ina na matete. Mhm. Su. Mhm. Sikana ko pashia. Ndio kwa pashia tena. Si pashia kam ta seleta seregia. Naam. Kuna ngali ya hunu. Kuntoi ya disi besu hukia. Wo mo lomba vwe? Naam. Basina ngali ya itongo hunu. Mhm. Kweli kukatso. Eh? Sema ujumbe. Ai, wana si jabakens. Naam. Ay. Mhm. Chokora. Akets. Tegelo. Kwam. Ni wai. Eh, ay. Wami vani wami mbwenya ya shintu. Katsfanya na skida wakatra kama na mtsa. Mbabu yangu inuka ya hindu ata. Hey. Oh, ndo bana rusi. Sambwenya. Eh, na liborari ime gasi la gora sense mburari. Nam. Pasian mafutsena. Harusi be. Harusi mahakama. Nam. Setnal kadhi. Nam. Swa mama sikana kufanya msafara. Kasim lishia mtu mshi wangu fufula mali. Fufula mali kamba. Kasim buzana gale hunu. Lilo kasi mba masharti. Naam. Hoho nenda ubuzo nanga liyutu uche toko. Mhm. Kosuma kaya bodo nende ni waho. Ngali ya tibuzu haintempo. Kasi mba masharti fufulama lilo. Neka hoho nenda u. Mhm. Si para za uza shia mpesa nto mihira animbezo. Naam. Neka siregea. Mhm. Jerumie fayde la duani. Naam, sabu regea. Si jadi mana jamaa kama be. Kwa fikiri maororo. Oro tsorora. Mhm. Bas. Na wakati na kolawa. Mhm. Haya masharti enrolo. Mhm. Sifanya za stahiki wajibu za mtu baba na mtu mshe. Mhm. Ngalia. Naam. Wako jurukumu au janda zangina? Lada. Sibuli si hazuri. Simba mtu mshi wangu fedha hujurumilia panza la mifumo milita kabavuna. Kisharia. Kisharia kaumba pesa. Sendeta na hiregea. Iyo vya shangatu hiregea. Hini misafara mingami sofu efanya wawe. Unu moja. Basi wende uregea, wende uregea. Vulishere hadisa. Sijaspara mtu mshu wangu ajiruhusu. Arengee fedha yangu. Ayazimisa paswe amri yangu. Bila kanambi ya mkambayo. Zia kama. Iyo wafu yo achali. Iyo kama yo achali nekazoku. Ilbeni. Hadisi za mwenye unazurungovani. Nashoka. Wasi shanga tongo za kusuti. Hadisi za mwenye unazurungovani. Zizo kwe. Nashoka. Sednal kazi. Sednal kazi. Zikweli. Zikweli. Zikweli.
Masizavi. Chipu mbira saka malja. Chikweli. Mana mshuwaru kwa chikweli? Manarawa mana chikweli. Simambo mchume wangu na mazimizu mbezazini. De mwanyangu neweka tsunami. Ayi. Kuli shime mkatambi shabtu mshuwe mwanyahe da zimishwezi. Bezo satina kini. Setnagani. Naam. Haswabi ya lila. Mwanyahe warongua. Hahula hayo nyahe. Ingema kion hangu vani. Wajinaka sazimisiwa. Wajinaja iwa. Hey, boy, Nini. If the hill was inside, Nini. Said Nalkazi. So, Mazimi, so soon the man young woman done. Hey, Wawe. Sabuna in it, Timbo Masedia, who go flaming back. Kazi. Omrola patron, Danu, patron. Ben. Zini pesa. Tatomola tools la patron, Zini pesa. Nsosmutun la vena yamini. Amba bwenu wangu unaregezi pesa zidazi misazu hawara. Auna lavi ya mini. Bweni. Mutu lavi ya mini. Sedna lkazi wami. Kachi janya mieta jenya nekati miami. Mutu lavi ya mini. Kazi. Hey. Mwizi mweu. Utolava ya mini ya usiria. Usiria ya mini. Wami siria ya mini. Be. Beso nambale zini zilawa havi senda havi. Beni. Unasa. Sena unasa. Uridenka sana majia hata. Kwa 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 kwa. Huu si shuka mtamdu, sisi ya kamwe nkoki wa mchini wabo. Hawa vale dojo, shivani. Mana hali warongu wa vavori siri ya hula vai ya mini. Vavoli amana na vavoyo hatuar. Sisi ya shurangali kamwe de mlongo wa mtumshe homo asu mtumewahe. Babu mlongo. Macha, you said the wuzu. Babu, mlongo, marati ya mtumshe, aswa, zauja humo. Mlongo wa mtumshe, aswa mtummewahi. Ina marati ya kika mtumshe, aswa mtumshe. Usini hiri. Usin here person of Balkama Sengia, the Harma Mlongo in Tata Swedish Dong. In Al Marata, Hakikam to say, Answa Ansim to Mewahe, Laila Tan Nakade Wuku, Aun Nahara, Aum Sana, Walaukana Al Fajir, said Nalgazi Namayaki Usinambi, Manavani, the Haki, the Nina Mwao, Inipesa Santu, now is fat. Inna haqika al-mar'atu Sidna al-Qadhi Aswa sawchahu Namwe haki Iyo ni haki me Inna haqika al-mar'atu Namwe haki Hey oyu Iti nilwani haki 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 Nilwani hetu mpare wipisa zangu. Basi wawe, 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 wawe. Utakana yao ya chini. Usa hune. Urongwaje jebana. Tuambia, unamwepete haki. Ambaje. Tuambia, namwe haki. Waswiri. Taswiri. Waswiri. Taswiri. Mwenye. Unasa. Tena unasa. Uride inkasa na majia haja. Hey, Kadhi. Tawiri wa saa. Lazima nishon konjige de verbu tatatahakara. Verbu recule. Hak
kil mar ati ala sauj. Ki? Usiregea? Nisiregea. Rekile pour mieux sauter. Tabi. Avasan un bahaki. Tatahima shirijaho. Usirenga uve hawara haki. Unisha mtume. Chende mbio. Benjong ya kalazman nifanye vale. Dei haki ya mtumshe. Shula mtume di handa. Na kwenuna na haki nyengi ya lazman aspan hao. Wala tsmana shteku. Ewa. Rungo malambeo ya hii. Niti malambe. Serie. Unu de mtumshe wa. Mrenge. Usijewa jamteza shenzi, beti na mtu mshu wangu. Neka kusini stehi mawami kazi. Ne stehi ngeke mbaini, zini metaranga vizala nwesi. Ta, mabebe nuhura nkemba. Hawa, weda rongo. Wakatunu vani isija jortoe izhokma. Rungo malambeo ya yu. Hey. Ojo malazumani. Kisharia. Kisharia. Mtumshe. Wamlola. Wafanya msafara. Waenda waja. Ifaida yangi ya wavo imalio. Ya hona mtumshe waho. Di halo, se di halo. Mkuria. Mtumshe wa mlola. Wa mshele zada gwani wapashia wanda zunguha pesa waja. Waja ngia faida wavo. Ifaida yo, tia hona mshe waho ime faida yo. Di halo, malio lazima niki ya hona mshe waho. Aka itumu. Tita na zijua. Yavili, imalini wiro ngomba ihiba, ifanya jau, imusi jau, ini sharia sirongo amba, ilati ha. Kuto juo wa mlivise benunu, benuna rahara feche kasina tonto. Hey, wadi hello. Kavi. Kusintina, lode tongo kama isa. Nampala nyena benu uo. Muje mulise shuhenre na babo kama kazi swambia wahipara mtume wangina mloze na melani kwa he he zia sisi zia fanya declaration uivele mahakama amba unzia sazia nalale nkuchi kwa he ula sijona na hakita limaomi maa kwa he haki alone havi. Samno le kas kvigiri mawami kazi na ono uronfo. Sama pa no, tate di tua. Aya, maraba mingi se dinal kadri na mi smi anzi. He, he, he. Use na jeje. Amba tari haki wavo urso na natse. He, he, he. Li wata. Smi anzi ya. Biro, regia biro. Regia biro. Wawe uko ujuna na haki ulavi. Samye leo. Kusinja wajifanya gao, kusifana na sera. Unaiza angiliza ufeti. Ata sovratasyo. Heka. Kusinhira. Kuno swami. Kusinja wajantia moro nindeluku. Usinja wongzima au singa ruwa ili dubli montae. Kazi, mbuno somi. Heu hame. Sini heu kakadeyo. Kakadeyo? Nuko ilu ajeje. Woko juna na haki. Haki waka ipara haji. Basi nudwa nbayo bi. Mazaitite ya rovoda nbayo. Basi wawe haki lo honda hivi. Na hikasede duwa delom. Haki adami. Niyangu kaa kade iyo. Mae, baika devi. Jale tere nanu. Jale tere. Labda. Devu na kana kensi. Mhm. Dokona mbade hunu,
Bende hunu, si hunu. Masi ni havi. Ni havi. Uko pigiri wa ni havi? Ni mamo tujuru. Ni mamo, arima antri parantesi. Antri parantesi. Hey, wami, nakuona nzade kiyama, nakuambia mba, unahanefechi. Be wasi wangu rifao, ralale sidiri lansi, wavushu aluto na mwizida wazino. Wala sidi yangu tube na mtuangina ujile van, ujile ya van, ujile aluto umna mwihaki. La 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 la. Watorongo wa makazi na mwai haki. Simplement, simplement. Bekoto jarongo wa makazi na mwai haki. Na pare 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 haki yangu. Na pare haki yangu. Kuja jenki ya moro ni tuushu umbashu upurungu. Haramu. Samahani sedinal kazi. Na kwa samba mguno swami hibeni yangu kaka deyo na kuona zizade kia mamburie kia maya. Usikie shunga shini. Aina. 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 Ni kuiluka azwi zitasbihi zizo hallo na miharuma singoni na nizindevu nishe uzawuse nilgangala nkimbala holilu alkazavavu watusugutupe ilgangala nkimbala holonga nutushela lena wami mana jine kilakilo spergulu mana jine pochifaya mustu anabukia. Jeleza ambato subutu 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 na toli vambu ali vambiru haraha na galera buzi tumatisa sana mwana hora buzi yoti shuguliza wabu sushinda wanza wawidu wakunambia ama antre parantese tegala mwenze kisha shanambia malambe togon hamio kweni neka mzingi zibetisi zanyu zizo na malambe ya nyayu. Ujo fikiri mawasi wawade, wasi wawade. Wasi ujo na aja ontongo za shiharwa muziri shivya. Biha humri ya mwesi mungu. Na utahari jisikiri, wasi ustahamili. Kristo hafiru javule, jitasubiza tuwa pendeswaya. Lawana. Basi shuanzia, anka kweli? Wapitakada uzema na kutaha, jame! No, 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 no. Taka babu wami. Wami na kutaha nuhangali imba, wawe mshetwani, otu mshetwani. Jada nanteza shere mwenzo. Tu para jeje. Astaghfirullah, wa nimatu billah. Ti para mamtu ka uno mtu usin laguje. Wa mfanisa kama ni sura ile wa mona nayo. Maana wawe kama uko mfanyia na mwana bweni chochoroni cho. Antu atajongoma. Ngwa mponi sharsha. Tongo nambia bweni. Zi hukuma zini za viravani kazaenda feche. Mana washikande shapu havani chijuodu wa shupovu wa kongi havani ode mshuangu da shupuwa na gono. He, nguwa feka mtasikitaka bambi shiusha wa shobe. Muka na taraki mwayo na mewa habi madurufu. Mwamoto kuna wadi. Lishote zefsheri. Utaumre mekali. Lishote zefsheri. Mwamoto kuna hambi ya uyo. Usenda na goni. Wamvinge mtume wa homre gevani menso shora ngaliva santongo zini mana achifanya mhafilifu kasia parafete zintongo. Andre arege mrege mwaili. Mana wawe kusina hakita kana baraka. Una na bahati wenyola ufungue. Hello wono sona mbata mfungua. Fete, mana kusina haki. Ili ya mana ya tuwa volo isike. Lasima ni mewa isha ipale. Chieru jonti harma angire na jonti harma problem tentasu minika na chishia. Vavu ntongo nuhambia uyu. Eina unwa mrae mtumeo. Ndiba na tungusi mwambia mtumeo mpesa zimfu ambazo. Fundi, basi kuntili ya sulu wamna mtumeo wangu. Lisulu ulaho na lcheo mwenyewe mwambia mtumumbaizi mpesa. Ni mwambia nistola kaza tondungu inyuma. Vavo mjiliana. Biha wallahi na bila weregiate na vani makamwele wana. Hari mwasuku ncharu. Kwa mba mwenye ntungwa isa haute na wambabatiye fete tara. Katrankili. Mregi ya vani.
hukumankai ngezvehudungawo wada tisukuveri hata sednalkazi uchozo nambe mana nyanyake enga moroni achashashashasha chita tanhone chitawaza vanzina uzvo haya vavu kutoreka tamashuntu mashina ndini yoyoyo mpesa ewa chita haya vavu kwaher wanja enda vano inje mwairi jerebu he na kulengesha mpa ntamo jahakadi na vishie alishel kwena la upuru kune kwena la mwa ake wastwa avishie fete vale bashe vale kadi na mwe hamba jela kapara mami kazi kakia choka vana anono nai sharshahe me wami alhamdulillah rabbil alamin rongi tranquil kai ka gudu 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 sisi saham tu fanyawe ukushanga sasa kashini ndisata ta ta Haya, kweli hudzana hizo uvenza kia? Kasi jote ntongo swafu ndo sifanyao. Mwitini ndo nyao. Elu. Ila jina rima leo kama hanerena. Mbe wangu ndo slamantini. Ah, kusindi sentongo sa. Wala mitsino shokola shuntu leo vani. Ine mwitini ejiri vani. He, vai jiri ntini. Arusimpia mpira hakapara tamezimiraru. Neji angamia. Hewawe, ude harusi hivi? Ndiyo mwana watu Melani. Melani? Taona uri ni wahe akapashia na hivu akosha ashali daguni. Tukono hambi yao. Vani kama wala na mahakama. Mahakama? Usihira. Usihira. Wahijiri ntini tamelani wachena mahakama na mtumne wahe. Araka lishwa fedha. Mtume wahe makata ajajo itahau. Aparamba ya zimisiwa. Wala kasikira mwambia mtu wa mazimisai. Kaka mwangiha awa kalewe. Hewawe. Rangulini melala hilivura. Zingi mpia tita tuambia. Au harumwa ya akili yaho. Wawo kusijua imana mtu kasirongula. Amsi jobe mana zoma kriza nyonyon mama zini pieta tambiazo ambana usimfungije mwana waho na mwenye wantule bema habaya melani na akmani yeka yasina mfan duniani van uhe uharaya tizo zija he atostrongo amba akmala vole fedeni au fazode wawe basi melani mjinga wanyawe van wangu baba kamusta mwire mwirele wena vavo wangude mto jihodzao nene zeri na wanyuru mwele weni si ima fechi nene mwele kawe muskenti kensi aa nsi wasontu mama rinato ngontraru daraja daraja rina mahaba rina zinyanzo rina meyashki meyashki yudi ya mwisu mtu aendota ipara mtu atahangie papo haru azi nguvu zahe na zimali zahe zwe na mroni wala kaka makini ya nrolo basi zuli za mpara patrobe na mtu mana mwana wangu melani na akmani wawu wakade haru maidara jayashiki ata shore nchini na zimli zibaraka li zarjile da goni na nifanya malambe zisir lawa yone mwanga mizamongo ntu baba upara wawe wei haraya iharaya upara mnyo wangine rengi hai na wei kubali tiyo
ibulawa. No. Patro beni kato shwalawa da konvani. Hai, wanzwama rongowa. Amba hairi opora na ibu. Hair hairi opora na hasara. Rahana opora ni ibu. Lekao na mana ankiba. Mlivye kama umana wako izimpesa. Ile ajue achina zingoza hawa ile shea. Yani, ile zingoza sex. Ajue amale zimtu mmewahe. Wapchani lewa. Wapchani lewa. Ta. Ule mwana apara ngasia za mama. Mlivye tu zimpesa. Leko ta mwana habaki hama mrolo. Zabaki vavu wena tu mwale zao mtu mmewahe. Ewe, ule timanye mshinga. Mshimbaba mshinga, mshimbaba mwenzaki li uo. Le uvi, aparo shilidzia mkimama. Nekata mwaleze, na mnagerena. Nando kujeshe ba. Nantua sozo. Hai, mlivye mwana zipesa. Oh, basi wabonsi na rengi mahariahe. Niani vema nataka arumia. He, regia hule. Mana hizinga, mzadebe awao, towade shaho. Sile mahari ya umana mkulebe yankibe ahia mesu. Badivavu, wanyawe. Badivavu, he. Haya nlindra. Sulagebe shahula. Wami tsish sahabi. Buza, de wana mahosho waho. Uone kama nenzi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kusimfenza mhahobe. Jange se. Usaba mwona baki na gond, towade shako. Mshibaba, wei nunulwa. Wawosurungu halili, umuru wangu eke. Wangu, akade akimali kwezi. Kana madzi. Side mana mtomwa himba. He. Sabu jomori, sawo mori sumlivya doye akimali uo. Madzi akimali ayo. No. Tihara ya jame tusulivya shuntu. Ne wana mahojo humkana baraka. Ikamba mama na umana watumba uwa yili. Mika itu jwa kama mwana wangu ake mtumba. Na wawe upare mnyo umlale ukua ingia na ibari dina harina. Chilte de ibari dina. Tatso ziliva. Uyelewa mme wangu. Muhire tobe za unhambiao. Side kamba valede ya manama hadisodo anshangiza wala itini. De ibari iti. Alô, Melanie, quase mango, me somizo zaidiri, como na wangu, mamã, quase die, quase chauriana. Mamu, wamiso na endo unaifanya na zofungulwa. Kobe kutofungulwa. Mama, ujondo unaifanya torongo hallo. Wanyawe, atoka bamti mtu mama. Siende wapia. Sishwa na mtu mbezi pesa mbade akmali. Mama, ujua jeje. Kamana na toelewa. Shatonga mtu mmewaho. Alomo vuna onti ni. Devula mbawa inaelewa. Ata mamãe se fanha jeje. Qual? Já ninguém precisa dos regueze. Ah, mango. Se seja vano. Amba coelho em blando brinca a comalis em pesaza. Não me se sista. Zuba, tu sou mana wangu. Qual? Vem para o das liv.
vao. Ah, eu vou mamar a minha merci. Ai, se eu assisto. Não me sublindas. Odi. Guia. Melanie, já mati o Yafanha. Já mati o Yafanha. Capaz de tudo na saba. Silence. Manana problema. Rahatão moaho. Ine ashimre akabili nkondo ya dunga tranquil. Nekai heya. Endare nge kamu iskomprime widari zeishuke. Munguna mnusuruni. Asonti baho. Asonti. Besa wa mtazo atumalikisaje. Mama, yufara ana papuna lovani. Chip! Meta quase farra, vem carisna carci jua. Daxage! Simba! Simba! Emilie Sexon! Simba Emilio Sexa Alfa Salafamia. Hey, Melanie, sabe o que eu estou achando? Xixo, sabe de mão? Sissi a mini. Kusimini je. Não é ele a anski. Hey, mãe, puta fada lá lixo, bebê. Só no bebê, babo leo. Siso. Unyawe, mangu na bangu. Nam lixe, bisa kana shua. Só corrente aí, ui. Não, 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 Deuka, musijue heli yangu na kana akmani. Mujamu mwaraya, muluza na patrobeni. Akmala pare bakiae, naweka inra universite, ajibalia mlongo. Sababu ya hamu na judi na ngoma. Vani mtume wangu apashia. Anijilia na gona hangu wa adabu amba ni mdiri kibe asa asome na wae deka shindi soma ikanzwani vani ne aona mtu amvenza amba ne afungwa na mtu angina na wazade wae kawasino shinzi ya umtua mwenza andrasome linambezi mpesa la umweza andrasome rano jobaki vani ajala umweza masiruma na wantu. Até Yankin! Até o homem de Galis! O brinquedo de Minhawe, Yamecha Yahe Yameso! Não, não, João Gamitea! Papá! Zotis não entrou! Akumali ulika kana tamana arme kalbu yangu. Sahabia! Ambayo de Ashki! Sahurema piva santara via kuski! Acho que, tu quer cuski? Levou a ha, copa a harmo e dera de acho que coisa. Tá bom, moça. Ao turimi. Guanyau, enquanto é mais cheiri. Ah, você já era de acho que eu por falar gente. Eu não nulo a coisa. Gente, nem me lança então ali só para mais acho que. E acho que eu não nulo a hamali. Uhum. Mahaba? Uhum, precisa de zanguzini. Uhum. Waminifu? Uhum. Aungu vizamidi.
Rekizarna basa baba. Tuambia mme wangu wa maashiki yo. Yo nunundwa hamali. No. Mahaba. Waminifu. Aungu vza mwili. Masha Allah. Basi bamwe wangu wa nema liyo be. Na nunu ya shiki yae hao wana wangu. Tungontushi naluambia mtu mme wangu. Ashiki yuka ishika okare. Yuka muja tu. Beza baki bavu. Zwa ngisiha. Mbivita upara nchavu. Basi wabo melani. Kwez. Tengelea tengelea mpamperena. Wabo nisu serenge ifedati yani. Show. Wendo ambaye mtume wao ujue ni ntongo tumweleza huo hata umwelewa na huo parohana na uaminifu wa utumizo uaminifu. Wewe kwa ile. Si ndo papa. Tizani. Marahaba bang. Be ujito ikade fedha hii. Beba ni kamwe atosoma. Sabton so hichimu. Wanyu wenge kia. Melanie. Quiz. To what pie secret usaje mwana wangu? Ewa mangu, vani kamwe tamtumshe. Be. Mutosoma wanyontu baba. Amisi timusa. Zinti for beer, but you're gonna miss me for beer. Tangent, I'm going to come back to me. I see you outside. Alo Sheri. Alo. Mguna nusuru mwenye. Fedha rabuzi vedu nge nusura. Sheri. Kuna guni jira adisi. Tisi ya ho ho. Wajan kia robo sexy. Na foto la Kilimanjaro. Ata wantua zankili. Lei fedha. Sheri. Kubezija. Ewa. Pasi ntuja. Kudzao Sheri bitumuna sofi. Lei fedha. Tami. Kudzao. Ewa. Hodi. Karibu ngie. Kudzao mwenye. Karibu kensi. Nguna unusur. Fedha vedu nge nusura. Sia ni kwezi. Hai. Tau yelua, basi kazera. Kazaka inda vohano. Kaza atu inda tazangia mashtaka. Kazaka inda vohano Sheri be. Na kutano angali ambano tunabore fedha yao ini rana mimshe wao. Ai, mtrompea sof. Fedha yangu burwara hana wawe. Waweti mana nyangu. Mana utuzorige fedha yangu yonu. Fubabe wangina mswarifie. Unlati shifani hule. Babo otu mana yungu nefedha yangu. Babo fedha yangu burwara hana wawe. Zizu wa mtikati zijua fitra mbane wawe tatimtuto nvenzao. Ah, binangu milani. Wamu uvenga sof. Beze ikiri. Zinti ya shiketen, zinti ya harara. Na balanda rongoba ubishu ubishi. Betu ubishu wa derieri. Nyawe, patro ben. Atipua parifiza yao. Beni. Nekali usnona. Hey. Urumatini? Atala parifiza yao. Sayo. Harumashivangu zinde zipesa zao. Harumashivangu.
Besi nizimpesa naka kubazo. Sibezipesa zini sitawelewa. Ni fedha ya. Kensi fecho uvulishi. Mekosu na leosu na mpesa. Zini mpesa bazungula na haujinga. Zini mpesa za tashiwa hankiri beza tazapara liu. Liruwa patro ben. Sawili wata mwenye, tatata. Basi kensi makinu uvulishi. Harima zipesa zangu na kaubazo. Kavaka atana bimoja ya 5,000. Zinu anvingi yazo vani. Shunshafungwa vani riali ntano, riali kumi, riali shirini, riali hamsini. Kavwasina hau ya bie kaisi vani. Yani ya ori, ntangu wa muji, wafayula nkuki, ujonimbe, ile regeana. Ntahade zimpesa zangu, besne zini. Zini? Yorongo masne zimpesa zao zini? Ewa, na mnaangina, kusi ndoloni. Pala kaliza. Sheri. Sheri, samanamta. Tisina masoba kimtumba. Nisikinyon vwere. Basi vulishia. Beni melani. Wawede mtumshe wa 27 na ufunzi wa mtu wawo. Siwalishi pia. Na vavu wa mtazia. Mambe patro ben. Nisilola na ufungua. Nisilola na ufungua. Ata isantu para wakairi wangu. Kwa kweluwa hode wani, beyini aksidan de travail sheri. Na kita gile aksidan de chandrani. Bey fedha. Sheri, yo si tokao, beru wani hangu fani kafa simtu wangi na nekasi de wawe. Basi nani pari fedha, auna na mbilo mchavole fedha yangu na mnangina ruto natakiyama. Kwa heri, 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 kwa heri. Hey, Sinensi wono jini. Kwa nika mwensona taiki nime tulo toli vasa mwani yangu cha sha. Tati hindi ya heya. Deligashi la notela la mali, ane gazi ya mwali. Ah, shuntu sha heya da upepo wako ki upuwa piezi romani. Upepo. Ni wawe. Hina wajimazaho waje. Wastas. Ewa. Melani, tungotinde hijiri vani, ata majirani yao ya hiriro, haraka, haraka na mshina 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 mshina. Heee, shipu, nungure mauduri nyankasa. Wawo kazi ya lazimana la kokechi. Marhaba. Kokechi na mshuwa. Heee, skati vani. Heee, kechi na mshuwa. Niskati vani. Ok. Heee, heee, heee. Si, nungu bishiwa baba. Bani Melan Mshari Jue Ifedha ini Ifedha ya mtume waho akahuvayo au tumyo Si huyo sednal kazi Ini bangu dan mbayo ambane nje ni mbeyo mtume wangu He Melani Usalme ni sena mwangu Chipu mwode zabirinya He Ambaje Basi wawe ifedha ya mtume wa haka huvayo swati Yende havi Mana leocha rongwede sikweni Ripareli sinuhu Mana suluhu deli mafunzamo
Mana hura wachambo Oka onivahano Osasa wana hura watrove Udhalo kam na ukumwa Chief Hey Benny Urogwa mesele fedha ya mtume waho Basi ya mtume waho swati Yene di havi Ya mtume wangu wakalisha ivani Simtamani ya defensu wangu handa akmali Chonga atawarenga fedha ya mtume waho ahuvenzao ahamini auva confiance wavazo hawara matongo tinorenga pesa za mtume waho vazo hawara signal kazi inse ora yangu tena ya sobeni lai ewa inse ora yangu tena msina rongo nai patron la be Se habe marche kayarema. Kweli? Hawa mwana bile na damaro wa makasna tuna toko na wai. Se ha? Sita jeta majian se sa. Ye majia karoti. Labda papari pang pang. Ewa. Labda dele mama jia lala dar sala mama. Pam pam pam. Hey, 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 le wawe. Hey. Pasimana mchini waregeze pesa za mtume wa hobwenunu kweli kweli kweli. Mtume wa hovenza ofete. Si wa hurengele za fete. Simbambe. Wasoro kwa makusum sambe. Aurengele za fete warenga pesa zini wavazo manzani. Mtu baba. Le wami. Mana mchini, hale chere na tariluna Ripare zikweli Kathi azijue Wampu wa jama hakama azijue Mahona Mahona maho wa siki Mahona maho wa siki Mami mtu muhu Mahona Nijoho ina na uvu Bahona maho wasikie na mmeo hasikie risho haliso hukumuo na kasi fanya sururi fanya una mrongo Chelese, chelese watu okay na mvulishie imana bwenu narega zimpesa zini ambazo umanzano wa amba na haki au kasina haki kusina haki Ye challenge. Yowe. Finjo. Kwezi tongeji tuku. Zini mrongo vani simas de mungu shahidi. Dewam. Akmal Angelia sukuda gwenhangu.
ne akumali mumjo ambani akado mwanzano handa wangu. Sikia ho mari bomontro ngamba mwanzano iroho yangu handa. Nana nansi. Chipu. Be kapere bahati akado mtume wangu. Kana shuntu. Vani nafungiwa, vani, anjilia, anjilia suku da goni hango wa usikitifu ambane, ata ni msaidi. Msaidi ya mtutini. Wakati aja, aja ani saudzia nrongo bila lila ambane ni mfanyi yesu. Ni mtowe mtume wangu, neni mrenge. La haula la kuatla bila. Ito! Oskutu wala ataundu wala takulu wala takulu. Ni mtowe mtume wangu neni mrenge, au ni mbefe za lao mwenze aenda asome. Omwezi. Samkubele tena rongo nzima, simaralia. Kazi sabuwa hadisi? Amani, ime mikro. Wakati una mara lambari sifanya tena rongo nzima. Ati ya bari, ati ya nanga, kesi kama yangu, akesi no lilijonga bane kaselawa. Kosumu ira iriki ule akawane shiliza kukivani. Abana mlongo. Abana mlongo. Akesu lijonga abana mlongo abane. Kapsu nge mrela wae katso lao. Antoine. Kabahe giri zangini. Kabahe giri. Kipunzo kazi diswa na kazi vili sefini. Wakati uo. Wakati uo asikia atia gira abane kasilawa. Sika wajibu ni mbei pedha maana ndrogo ini ndrogo ye jilana mjini kwa kivani ambane ndroki ambane akamali ajada kunangu haraka silawa mane devu mtu mungu apashia yu aimbu mana ndroto rungwane mbane zo sirkare zijua halia wako venzana kawashindi turukiana mabebe na kazi juwa be. Babu hautawa imbu ni lawe narume zengu zo wanadamu sika wajibu ni mbe akumali feza alao mweza andajaa nrasome na wami ni mgarde mtume wangu ni pare na ishewesha ya kasikuwesheo mjini kwa kifani kazi tawa mafau sana mo kandisi mkana na dhentu mshuwabu Simkalera viku ilu mtu mama soma kafungulia Kavasi shundu dunia nivani rana sheo Mtu uzapia Himalia inapara sheo Masi mtu mshongo hipote mali yangu Nenda ka arege Astiri sheo shangu Simkalera viku tuifatia kazi Mena ni shetane Anchia tangoma Tore patesi ya ho Al-Fatiha Amin Amin Anakamsila wana mla wana shabu Kuzono Ulogwe dua Mukeha usuri Amin Resparas kumbidne mla wana shabu Kuzono Kuzono Wala mweni uwasone wala sikie Nakasne wami Ehe na wami shabu Kuzono Kamu wavenze Amin Kuzono Al-Fatiha Amin Iwe lijiyo la lome su kama yotola tsena shawo Kuzono Kono toto la mokadu wa Shawo Shokora Pavo mweshi hawe ma Kila wae moza wabu manaki wakazi Kuzono Kabi Lisha Nasiya nusopele mweshi Wala msitambisha na tsena wasijem Ami Jatia ufiti na wani Ami Kati spara wa spara na angina shawa Koto para de Shawa Mamwe Sufere shia una kwenyaza Marahaba bamwe wangu Womtwa hikma Na mana una Ah bamwe Labe Zia inyanka say lagwe Kadi jeli kwa kakadi Ngoto puwa mwenye mtungu zonto
Vamos, la be, look, what's the wrong? I want to go here. Vamos, do I miss it? What's it, Nalcadetu? The Ukambati was ZZD. Well, that's not so control Jutao. How Rengayangu now forget no mana wangu. So that Sinansi Jua bomb to Baba Wamana Sahe. Nashawana, we. Iyo haifuiliwa mba kwa arelani kwa mfungu wa umana walisho mtu mba naharusi mpia shukura mfungu mtu baba zinyo swa kwe tetnalkad hau tukufu no para mpesa zini wale di halo mba kwa sanga sawa zoti zao be ee zoti zao zoti zao baisa deni zoti siregi hap mwangu mwao unu kasi nato nerto iliwana tetnalkad Estolati. Said Nalkan. Nam. Hai Hikma. Nam. Na ilimu. Na utsaha kwenu wangu animbeshe ushanko kivani. Sipare furso lewo. Ni lateji. Na mbie watu mama. Khaswatan. Watu mama na msome. Mana mtu mama asoma. Wei jua leya maisha yake ya leo na ya meso. Na mtu mama asoma, wei kaporu funguli ya harumandrolo. Kofu wanyo mtu mama na msome. Hawendi, joshina mstiri nrolo zanyu za leo na za meso. Salamu alaikum. Unu kade mwizi, unu hamen mwona. Mbe, thank you. Chizoho. Kwezi, watukofu. Les calmants, je m'en vais de l'île. De l'île. Les salvacales guéras. Bête là. Cali, les pires. Manal Cali, moi je trouve un arrêt. Il t'en connaît, mon bédin. Ne katari nchifete dunia nvani Narsike makalma maili ya itamararu Ya ufundu watu ya rongwani Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam Allahumma sallu wa sallimu barika Ila kwa isoti ya kazi safi kwa kili Rambilu ahalini Addi l'amana ila mani itamanak Wala tahinu manhanak Ndiyo mtubeda arongwa Kalma lagaru arongwa mba kulil haka Wala ukana murra Yaani mtuma rongomba adil amana ila mani itamanak namtekeleze amana hamta waminini mtahovama au hensi hensi mtahovama namne fulani enanwambe liza hijri van liza katio mushkil mana unavula waminifu kautimiza le mtuma jari geti na rongomba wala tahinu manhanak wala usihini mtahuhini Yani patro bena jari nguwa pisa zezi volwa akmal Le kairi ngi arivashi barangu akmala vula pisa zini Lazumani ambali akmali Au amfungwe mtumshiwahe au amtambishi Be aja swami Nasa chunga sa ata swami ntini Devuwa dungal kalima la mtuma rongomba Kulil haka wala ukana mura Wakati melani Au namaide mtumshe mzuri Ajomba utambo Arungwa piezi mtambo za dunia nvani Walaka za shina za mvukisha Vika klasku maundi yangina ya koja Ni wakati ya rongo wezi kweli Amba zode umanzani wa he mtu baba Hantong katha takatha Nede zi kweli Lisuluhu liparuhana Utambu zilawa Indolo iregea pata Vavu watukufu Ilbaki alatu la leo Lihati mshia vavu wassalamu alaikum Kutuwa natina wakatu wangine Insha Allahu ta'ala Shukra wa jazakumullah khair